Asante kwa familia ya rafiki yangu ndugu yetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo, viongozi wote wa makanisa na viongozi wa kisiasa ambao wamefika hapa wakiongozwa na Rais wa 4 wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, waombolezaji wote ambao wamefika hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nataka niombe msamaha, nimeingia kama nimechelewa. Nilikuwa mbali sana, nimepeleka familia kutulia mahali inaitwa Sindo, mahali wao wanatuambia treasury inalala, hakuna barabara. Nimekwama kwa barabara huko nikachelewa, lakini naomba msamaha. Nilikuwa ni lazima nifike hapa nimsindikishe rafiki yangu huyu Mheshimiwa Jirongo. Wengi mnajua mimi nimekuja kuwa rafiki ya Jirongo hii miaka ya mwisho ya maisha yake. Wengine mnamjua zaidi ya mimi. Mara ya kwanza nimesikia jina la Jirongo nilikuwa na miaka chini ya 12 pale Kakamega nikiwa mtoto kwa shule. Tuliambiwa mimi na mama yangu pesa ya KANU imekuja. Tukaambiwa twende kwa ofisi ya KANU. Mheshimiwa Uhuru, kulikuwa na ofisi ya KANU pale opposite KCB, ofisi ya governor pale Kakamega. Tukaenda tukapanga line, tukachukua 500 ya Jirongo. Na walikuwa wanatuambia wakati ule, hiyo pesa usiingie nayo kwa nyumba. Unaingia mama watoto ama Walia supermarket mara moja, unabadilisha inakuwa unga, ndio ufike nayo kwa nyumba. Miaka mingi baadaye, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2017 nilikuwa najaribu kuwa mbunge wa eneo bunge la Kandui hapa Bungoma. Chama cha ODM nikitafuta ticket, wakati huo mimi kijana mdogo, nikafanyiwa ile kitu. Wakati nimefanyiwa ile kitu huko Kandui, Mheshimiwa Jirongo alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu nikirudi Nairobi. Akaniambia nataka kukuona kwa ofisi yangu. Nikatetemeka na shangaa, huyu jamaa mtu mkubwa ananitafuta mimi mtu mdogo kwa nini? Akaniita kwenye ofisi yake pale Westlands. Akaniambia, Sifuna, hata kama hujapata tikiti ya ODM kule Kandui, mimi naamini wewe ni kiongozi, nataka nikupatie tikiti ya chama yangu. Na kwa sababu Jirongo alikuwa tofauti na hawa viongozi wengine, Jirongo ulikuwa unaweza kumkosoa na asisikie vibaya. Kuna wengine hata ukiandika tu kwa Twitter huyu mtu ni bure, anakutumia polisi. Unawajua? Mama nyele basi choli bahasi. Mtu akisema kitu kidogo atumekasirika. Jirongo nikamwambia mimi, wacha mimi nikae hapa nyuma ya Raila Odinga. Mimi I prefer to be a small fish in a big pond than to be a big fish in a small pond. And he respected my views. Wiki kadhaa baada ya hiyo, chama cha ODM wakasema, Sifuna, tunataka kupatia ticket ya Senate ya Nairobi. Kuna mtu tayari alikuwa amepewa hiyo ticket, akafanyiwa ile kitu. Nikaletewa tikiti. Jirongo akanipigia simu, akaniambia congratulations na nitakusupport. Akaniita kwa ofisi yake, akanimina kitu ya campaign. Na akaniambia familia yake Nairobi ni kubwa, wote watanipigia kura. Wako hapa, watawaambia walinipigia kura. Huyu jamaa alikuwa muungwana. Siku zake za mwisho ananiita kila siku, anajua mimi ni wakili. Anasema, Sifuna, kuna biashara hapa, unaweza piga hii, unaweza represent hii, unaweza tengeneza hii agreement upate kitu kidogo. Huyo ndio alikuwa Jirongo. Wengi hapa kukikuwa nafasi, hakuna Mluya hapa atakuita. Hakuna. Kama mshainiita hapa nisembe leo. Kuna wengine hata tuliwafanyia campaign wakituahidi mambo, mpaka leo ukimuuliza ati ngoja tu. Hati ngoja tu, bado na ngoja. Jirongo alikuwa mtu tofauti sana. Na nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, watu wa Nairobi, watu wa Bungoma, Kenya nzima, niseme pole sana. Kwa niaba ya chama cha ODM makao makuu, tulikuwa hapa na party leader wetu Mheshimiwa Oburu, na hakuweza kufika leo, lakini tuko pamoja. Mimi nitakuwa mfupi sana. Mheshimiwa Khaniri, nikushukuru kazi ambayo umefanya na kamati yako kumwandalia ndugu yetu hafla yake ya mwisho. Kitu ambaye sitafanya ni kujiunga na hawa ndugu zetu hapa ambao wanauliza maswali ati wajibiwe. Huwezi kupata haki. Huwezi kupata haki katika hii serikali. Mnamaliza wakati. Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu
huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu wa Tiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu. Niseme nisiseme bwana? Niseme nisiseme? Hakuna haki tutapata kwa serikali ya William Ruto juu ya maisha ya huyu ndugu. Sisi tuko nyuma ya hawa Tiriki bana befwe. Batiriki mlio. Mukhole kibyenye khabi kholwa bibenye kha. Paka jirongo mwena kwekese umundu wa mwira. Malaifu kummanyile. Sisi tunajua hawa watu hakuna kitu watatuambia hapa leo. Wanajua ukweli, wamekaa wamenyamaza hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ni msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siagi, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unielekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru, chama cha ODM kimekuambia asante. Leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli. Na sisi tutazidi kukuheshimu. Kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto. Tukawamulika, unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa. Nairobi unaweza ona mtu amekuibia simu. Ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, alafu wanaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto. Wanakuja wanatuambia sasa ati pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi. Na kwa sababu ni chama cha kitaifa, uamuzi wowote ambao utatolewa lazima utolewe baada ya mazungumzo na kila mtu ambaye anajiita mwana ODM. Wengine wanadanganya Oburu. Nilikuwa na yeye hapa nikamwambia, the thing that used to make Raila a great leader, he used to consult everyone. Hata wale watu ambao walikuwa wamedharauliwa. Unaona mama hapa anajivuruta, unafikiria ajui Raila, kumbe yako na namba yake. Anapiga simu direct. Mimi nataka niseme uamuzi wa jinsi ambavyo chama kitaenda 2027 hautafanywa na hawa viongozi hapa juu. Itisheni mkutano wa National Delegates Convention, wacha wana ODM wakuje waseme wanaenda kwa Ruto ama tusimamishe hata huyu Sifuna. Kwani na sisi tunataka kusema Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Mudavadi, mimi nimewaheshimu siku hizi hata huwa siwasemi, lakini niko sine ukweli. Omwamweta ngula nekolo mangalelo umboe. Ese ekolo mangata, lakini ninaombi kwenu 2027 hii jamii ya Mulembe hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais. Na kwa sababu nyinyi mmesema mnangoja 2032, sisi ambao tuko na mayuba kidogo, tukiamua 2027 tunataka kuingia, tafadhali mtuunge mkono. Nataka mtuungeko sisi wenye tunataka 2027, 2032 ikifika ndakuunga wewe. Wacha nione wa 27 ndio hawa. Nyinyi mtatafuta wa 32. Jambo la mwisho jambo la mwisho, Mheshimiwa Mudavadi, nataka nikutume kwa rais. Nilifikiria atakuwa hapa nimwambie yeye mwenyewe. Nataka nikutume kwa rais umwambie chama cha ODM hakimdai kitu chochote isipokuwa kutekeleza mkataba ambao alitia sahihi yeye na Raila Amolo Odinga.
Kuna watu hawajui hiyo mkataba haikusainiwa na Sifuna ama Ososi, iko na signature ya baba Raila Amolo Odinga. Ukisikia mtu mwingine anakuja na kuambia kuna kitu kingine ODM wanataka, ati sijui mkae kwa meza. Mnakaa kwa meza kuongea na watu mkataba ingine na ile walisaini na baba bado hawajatekeleza. Mheshimiwa Musalia, ambia rais kuna mabroka huko nje wanakuja kumwambia ati kuna kitu tunamdai. Hatumdai chochote. Tunataka atekeleze mkataba yetu na baba. Tulisema mambo kama hii ya watu kuuawa extrajudicially iishe. Mtuambie hii ni nini? Mtuambie hii ni nini? Hii ndio tulisaini. Hii kama ni hii ndio tulisaini, mtuambie. Kwa hayo mengi, mimi naomba ndugu yangu Jirongo alale mahali pema peponi. Hii vitu inafanyika kutisha sisi, ati tunyamazi mpaka kuiresa fuesi, lakini hatunyamazi ba. Asante sana, Mungu awabariki. He is called the fearless Sifuna, and when he roars, everyone bows. Sifuna actually has a point. The Broad-Based Alliance signed an agreement against judicial killings. But what are we witnessing? Jirongo down. Government officials right in front of the funeral. They know exactly what transpired, but all of them are silent. Do you back Edwin Sifuna on the 10-point agenda? Stopping the extrajudicial killing? Leave me views on the comment section. Subscribe to Real News, the channel where you get all your trending politics. Chidi Ishmaels.